Grace Friday Amnon ni mwanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nipo mwaka wa 3 pale nachukua Bachelor of Science in Economics and Finance. Na siku ya leo nimebahatika kuwa mshindi wa kwanza katika Unitalent season 4. So I thank my God and to all of you who supported me. Sawa, ulitegemea kuwa mshindi siku ya leo? No, kwa sababu competition ya season hii ilikuwa kubwa sana. Yeah, and I was scared. Tumeona performance yako ya mwisho. Umefanya performance kubwa sana, lakini ushirikiano wako na madancers. Nataka nifahamu, mlichukua muda gani kutengeneza combination kati yako wewe na madancers? Ah, wale ni marafiki zangu. I know their works, nafahamu wanavyofanya kazi, na wao wanafahamu mimi ninavyoimba. So hatukutumia muda mrefu kusema kweli, kwa sababu wao wanafahamu wanafanya nini na mimi nafahamu ninafanya nini. Yeah, tukacombine kitu kikawa vizuri. So that was very great. Okay. Kwa sababu ya hivyo. Yeah. Sawa, umeshinda fedha lakini pia umepata offer ya kwenda kurekodi kwa Estukiz, lakini pia tumeona kushiriki kwenye album ya wakazi, si ndio? Pengine malengo yako zaidi na hizo fedha katika kuhakikisha kwamba talenti yako inasogea mbele zaidi ziko vipi? Kwa sababu tayari kwenye audio umeshahakikishiwa kwamba kuna sehemu nenda kupelekwa, kuna EP unaandaliwa bure kabisa. Oh, asante kwa swali zuri. Kwanza kabisa mimi ni finalist pale FM. Kwa baada ya chuo nienda mtaani. Okay. Nienda mtaani kufanya nini? Mimi ni musician. So nitatumia fedha na hizo chances ambazo nimepata za kufanya recording kwa ajili ya kukuza kipaji na kufanya yani kuendelea kufanya marketing ya kile ambacho nilicho nacho. Yeah. Kukuza muziki wangu. Pia bado mimi sina skills za kutosha za muziki. I want to increase skills. I want to go to music school. Yeah. Sawa, ukitaja milioni 10 ni nyingi kama hujakuishika, lakini ukienda kuizungusha kwenye soko la muziki ni ndogo sana. Pengine hata project yako, hata promotion ya project ya wiki tulikakata hiyo fedha. Lakini pia tumeshuhudia huu ni msimu wa 4 na wengine wapo ambao walishashinda huko nyuma kabla ya wewe, na sio kwenye mashindano haya peke yake. Kuna washindi ambao wametoka kwenye mashindano tofauti, lakini muendelezo wao kidogo umekuwa ni mgumu. Umejifunza nini kwa waliopita kupitia mashindano haya, lakini pia hata mashindano mengine ambayo umeshawahi kuyashuhudia wewe? Kwanza kama ulivyosema, yani kitu ambacho nimejifunza hapo ni kuwa na consistency. Yep. I need to have consistency so as to grow in this career. So nitakachokifanya mimi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, I have people who supports me like that people's. Kwa hiyo nitaendelea na kutia bidii zaidi, kwa sababu wengi tukishajua we can sing, we can do arts, tuna delay. Atuendelea yani no practice, so I will practice, nitaendelea kujifunza zaidi na zaidi na kutia bidii katika muziki. Yes.